Ngude ameocheza mrefu kumtafuta Clatous Chama, tenga moja mzuri sana kwa MK14, Medi Kagere kwa John Boko. Weka mpira kambani. Papa John Rafael Boko. Nahodha Papa John Rafael Boko. Ni mpira safi ambao uliwekwa na Clatous Chama, MK14 akaweka kwa John Boko ambaye jitihada zake zikaenda kuweka mpira kambani. What a pass! Uzoefu, ukomavu, ubunifu vya John Rafael Boko vinainufaisha Simba. Classic! Akienda kujivi. Haya, nafasi tena, weka mpira moja ndani huko! Mohamed Hussein Zimbwe Junior anafunga bonge moja la bao, na mashabiki wa Simba wanakisi mwa mwa mwa. Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu, lakini Mohamed Hussein akasema hakuna mkate mgumu kwenye supu. Akaunyunyiza mpira ambao Shaban Kado aliona nyoya. Shaban Kado hakuona hata vumbi pengine. Mohamed Hussein Zimbwe Junior akishindilia, shindilia, shindilia. Bao la pili kwa Simba. Francis Kahata. Chama amweka kwa Dilunga. Anajaribu kuingia, cheza 1-2 na John Rafael Boko. Dilunga! Aga, aga, hiyo ni regi kuruka matuta. Humua hauna fundo. Mlaini mno. Clatous Chama alikwenda kucheza na Hassan Dilunga. 1-2 ikae kwa na John Rafael Boko. Papa HD akipokea pasi yenye ungavu wa hali ya juu, anakwenda kufunga bao la viwango. Hassan Dilunga. Yani kwa Mtibwa, jua limepatwa na umeme umekatika, hakuna wanachoona.